Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji mahali popote uliko. Karibu sana katika wakati huu tunapoenda kushiriki pamoja mchana wa leo katika show hii, Bwana ambaye ametujalia tuweze kuungana pamoja mahali popote uliko, mtu wa Mungu, na ukaribisha kwa roho mkunjufu ili tuweze kubarikiwa pamoja. Nipende uweze kunialikia rafiki yako, mwambie kwamba Apostle Daniel HM asaingia ndani ya studio ili tupate kubarikiwa pamoja. Labda unanipata kupitia Facebook live ama YouTube live, pitia television yako, labda uko kazini, uko safarini, mahali popote uliko, karibu sana ndani ya mitambo ili tubarikiwe pamoja na Mungu wa mbinguni akaweze kukubariki. Wacha tuombe ili tupate kubarikiwa na Bwana Yesu. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, mfalme wa amani, asante kwa sababu ya wakati huu tunaenda kushiriki neno lako mfalme, na kabidi kila mmoja Bwana mikononi mwako. Naomba Jehova jire nguvu zako na uwepo wako mfalme wa majeshi. Katawale kila mmoja Bwana, akabate kubarikiwa na akabate kuinuliwa. Na kataa kila maroho zote za kuwinda watu wako Bwana wasielewe neno lako. Nimeteketeza hiyo madhabahu, nimefunja hiyo maagano na kila utawala wote wa mizimu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante mtakatifu mwenye uwezo. Wabudiwe zaidi na inuliwe milele Bwana katika jina la Yesu. Wakati huu Bwana tunaposhiriki neno lako, nabarikisha neno lako mfalme, hapo bate kutubariki na upate kututendea mema. Kila mmoja Bwana mahali popote aliko, abate kubarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Basi mpenzi mtazamaji popote uliko, karibu sana ndani ya Maximum TV Kenya ama Lily Channel, mahali popote unaotupata ukiwa. Ningependa uweze kusubscribe our channel, Lily Channel, and also you can subscribe also Maximum TV Kenya in YouTube. Tunapoingia live unakuta kwamba notification ambao kwamba tumeingia live, ama katika Facebook unaweza ukalike Facebook live page, kwamba unaweza ukalike Facebook Maximum TV Kenya Facebook, and also Lily Channel Show Facebook live. Hiyo ndio page zetu, unaweza ukatupata nazo. Labda uko mbali uwezi ukapata TV, basi unaweza ukatumia kupata ujumbe kupitia katika simu yako kwa neema zake Bwana. Basi ningependa tuingie katika neno, lakini kabla hatujaingia kwa neno, ningependa nikupatie muda wa kujiandaa tunapocheza huu wimbo ili tupate kubarikiwa na tupate kuinuliwa na Bwana. Basi mpenzi mtazamaji, hebu karibu ndani ya mitambo ili tupate kubarikiwa na ili tupate kuinuliwa na ili tupate kutendewa na Bwana. Hebu tuendelee kuweza Jesus. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana anatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda. Atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda,
najua Bwana atatenda hey, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda.
Emeni. Basi Mungu wa mbinguni awabariki mtu wa Mungu, nataka tuingie kwa Mungu kwa kuwatumia nabii anayetumika kwa njia kubwa kupitia unabii, ukobozi na uponyaji. Uko hapo unasubuliwa na doto mbaya, magonjwa, utasa, kuteswa kwa doa, kansa, kifafa na madhabahu ya jamii. Jo ili uweze kukutana nabii wa Mungu Apostle Daniel, kanisa letu liko Mombasa Mshomoroni. Siku za ukobozi na uponyaji ni siku ya Tuesday mpaka siku ya Sunday, na pia tuna one on one kuanzia siku ya Tuesday mpaka siku ya Friday. Mpendo, usikae hapo na shinda yako, njoo ili uweze kupokea muujiza wako, na pia ili kuweza kuongea na nabii wa Mungu. Piga hii namba 0795410791. Tubomoe haya madhabahu, watu wa Mungu ni lazima tubomoe haya madhabahu, watu wa Mungu ni lazima tubomoe haya madhabahu, watu wa Mungu ni lazima tubomoe haya madhabahu, watu wa Mungu ni lazima, mimi nasema tubomoe, watu wa Mungu ni lazima tubomoe haya madhabahu, watu wa Mungu ni lazima, mimi nasema tubomoe. Basi bila shaka njoo tupomoe madhabahu. Hiyo advertisement unayoona pale, huyo ndiye anakuja live kutoka hapa Mombasa, Apostle Daniel HM. Bwana amenipa neema hiyo ya kufungua watu. Uko pale mtu wa Mungu, unaweza ukaona hii madhabahu inaweza ikakusaidia, unaweza ukafanya uamuzi uweze kuja madhabahuni. Ukiona kwamba ugonjo yako imekusumbua ya kutosha, naweza ukafanya uamuzi leo uje madhabahuni upate kukombolewa. Sikia kwamba shida ambayo unapitia imekufikisha mwisho. Nasikia kwamba kweli nimetosheka na kuwa na katika hii shida. Unaweza ukafanya uamuzi leo na mtu wa Mungu akakuja kukutana na Mungu. Njoo ili tupate kupatana, tupate kuomba na wewe. Naamini kwamba Mungu wa mbinguni atakufungua, atakwambia shida yako inatoka wapi. Na zaidi ya yote nitapata kuomba na wewe, na utapata ukombozi wako na uponyaji wako. Kopara unasumbuliwa na magonjwa ya kila aina. Kopara unasumbuka kwa ndoa, madhabahu inakusumbua. Njoo tupatane na wewe mtu wa Mungu. Hebu sikia hii shuhuda tunapoingia kwa neno, ili tupate kuanza kwa njia hiyo. Hebu anza na jina lako wewe. Start with your name. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Annette. Ni mkaaji wa Bamburi. Bwana Yesu asifiwe. Natoa shukrani kwa ajili ya uzima wa mamangu. Bwana Yesu asifiwe. Hali yake ilikuwa mbaya mpaka akaambiwa basi itabidi wewe ni kwa picha kaangaliwe, labda kuna kansa inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kansa ilikuwa anaambiwa inaanza wapi kwa? Labda ilikuwa ni kansa, hawa madaktari hawakumwambia vizuri. Oh, kwa matiti. Inaenda kwa picha. Matiti ama nini? Okay. Oh, titi. All right. Lakini juzi nikampigia simu nikamwambia hali yako inaendeleaje. Anasema mimi mwanangu ni mzima. Hata sasa hivi nimetoka shambani, sina shida, sijui nini. Labda ilikuwa ni mshipa lakini nimepona. Amen. Hayo mkate mbarikiwe. Simpigie Bwana Yesu makofi. Sasa amepona. Na au kuja kanisani. Lakini ulitumika wewe. Nilitumika mimi kumwambia. God bless you so much. Simpigie Yesu makofi mazuri hiyo. Amen. Thank you so much. Basi kwa Mungu inawezekana. Ni ushuhuda chache tu nakuwekea hapo kwa sababu ya kwamba kulingana vile ambapo studio yetu bado kuna vitu ambavyo hatuchanuweza kununua ili tuweze kuja live kwa kukuwekea in full deliverance ama ushuhuda kamili, tunakuwekea ile ambayo inatoshea kulingana na yale ambao tunapangilia. Sasa ndio hii studio tunasidi kupanga. Siku ile nataka kuongea hatari. Hatari ndoto, hatari. Tuingie pale Juda ambaye inaitwa Juda, ambao kwa Kiswahili, kwa Kizungu ni Judi. Ama Juda kwa Kiswahili, kwa Kizungu ni Juda, Judi.
Chapter 1 verse 8, maana hii neno ni ile ambayo unakuta kwamba ina chapter nyingine, ni chapter 1 tu. Nasema hii verse 8. Kama kadhalika ni hawa katika kuota kwao utia mwili uchafu, ukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. So, unakuta kwamba hii ndoto, maandiko yanasema kwamba wota katika ndoto zao uchafua mili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa sababu ya ndoto zao watu wanachafuka mili yao. So ndoto hatari, mtu wa Mungu naye nipata siku ya leo, kuna ndoto ambayo inaitwa spiritual husband ama spiritual wife. Hizo ndio zinaitwa ndoto hatari number 1. Kuna ndoto nyingine ambayo ni ndoto hatari, inaitwa kwamba ndoto ya kula chakula. Ndoto nyingine hatari ni ndoto ya kuota unakimbishwa. Ndoto nyingine hatari ni kuota ukiwa kwamba unakuwa kwamba unapiwa risasi. Wacha niongelee hizo kwanza. Wakati wote unapoota katika usingizi wako, uko na spiritual husband or spiritual wife. Iwapo wewe umeolewa, uchiandae kuondoka kwa ndoa. Kama umeoa ama umeolewa, jiandae kutoka kwa ndoa. Sababu ya kwamba tayari usaolewa spiritually, na kwa sababu spiritually yako na nguvu, hawezi akakuruhusu ukae katika maisha ya ndoa. So kama uko pale unanipata ukiwa unaota na spiritual husband, inamaanisha ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho umeolewa na mume wa kiroho. Na tatizo ambao hiyo ndoto hiyo inaleta ni kwamba kama uko kwa ndoa, itakufanya utoke kwa ndoa. Maana kama wewe ni mwanamke utakosa what we call feeling kwa ajili ya mume wako. Na kwa sababu ya hiyo, kisha inaleta kitu ambao kinaitwa kwamba utakuwa inaitwa physical cancer. Sasa utakuwa na kansa, pia inafanya unakosa mtoto. Jambo lingine ni kwamba inaleta kitu kinaitwa discharge. Hiyo inaitwa spiritual husband. Na jambo lingine ambayo inaleta ni kwamba kuumwa na tumbo, jini ya tumbo hapo chini, unakuta kwamba unaumwa. Kwa hivyo hiyo ndio hatari. Namba jambo lingine ambayo inaleta inaitwa rejection, kukataliwa. Maisha ya kung'ang'ana pia inaletwa na hiyo. The same spiritual husband, a spiritual wife. Na kama ni mwanaume unakuta unaota na wanawake wa kiroho, unakuta kwamba utapitia katika hali ya kukataliwa, ndoa yako itakuwa ni shida. Na kama hujaolewa bado ama hujaoa, hauwezi ukaingia kwa ndoa. Na ukiingia utatoka, kwa sababu tayari umeolewa na unaingia kwa ndoa nyingine. Hakuna mtu anaweza kaa na ndoa mbili, inabidi akae na ndoa moja. So kama uko pale unaota katika ndoto kama hizo, basi mtu wa Mungu fanya wima ili uje madhabahuni upate ukombozi wako, upate kukombolewa kwako. Maana watu wengi wao wanakuta kwamba wanasema hiyo ndoto hakuna kitu. Maybe anaamka asubuhi anasema mimi sijaota, ama anasema ni kuota tu nilikuwa naota, itafanyika hivyo. Kwa hivyo ni vyema uangalie hiyo ndoto ya kwamba itakufanya ukose ndoa, ama itakufanya ukose hata watoto. Zaidi ya yote utapata vitu tunaitwa discharge, ama mwisho wake utakuta kwamba utafungana. Hata kukochoa itakuwa ni shida, kwa sababu itakupeleka katika hali ya kuwekwa mpira. Unapoona watu wakiwekwa mpira ili watumie, si kwamba Mungu ndiye alitaka, bali kwa sababu ya kile ambacho ulimwengu wa kiroho, spiritual husband and spiritual wife, unakuta kwamba inawateza. Ni unakuta kwamba watu wengi ndoa zao ziko na shida. Kwa sababu ya nini? Spiritual husband and spiritual wife. Maana wakati ambao unapoota ndoto hiyo, unakuta kwamba hautashiriki na wengine. Sasa hiyo ndoto inakuja, inachukua kibali. Kwa hivyo unapotaka kujua ya kwamba maisha yako ya ndoa iko aje, ni wakati ambapo unaota na spiritual wife na spiritual husband. Hizo ndio unakuta kwamba inaharibu ndoa na maisha ya ndoa, unakuta kwamba huwezi ukaolewa. Kama uko pale ambao uchaolewa na unaota hizo ndoto, usiongojee kuolewa until umepata kufanya kupata ukombozi. Lazima hivyo uweze ukaolewa, mtu wa Mungu. Na kama mwanaume pia the same. So hiyo ndio ndoto hatari. Na ni hiyo ndoto ambayo inahitaji uweze kupigana nayo. Ama unaweza ukaiota pia hiyo ndoto, inaweza ikakuja kwa njia ya kwamba unaota kama unafalishwa pete, ama unafalishwa kanzu ile ya harusi. Yaani unaona kama mnafanya harusi.
basi uelewe ya kwamba hiyo ndoto pia inakuja kwa ajili ya kuvunja ndoa ama inakuja kwa ajili ya kukosesha kuingia kwa ndoa. Maana unapofalishwa pete katika ulimwengu wa kiroho, basi inamaanisha kwamba umeolewa. Kwa hivyo ni upigane ili uweze kushinda vita. Unaweza kutakumba kwamba umeolewa hata ukafanya harusi. Ukiwa umeolewa, ukiingia kwa ndoa, bado unakuta kwamba unaanza kuota kama unafarishwa pete. Inamaanisha kwa mtu wa Mungu, bado kuna mume wa kiroho ambaye amekufarisha pete. Kwa hivyo huyu mume mwingine ataondolewa. Maana yule wa kiroho ako na nguvu, yule ako ndani. Ukiingia katika YouTube Maximum TV Kenya, kuna clip ambayo nimeweka pale. The Power of Spiritual Husband. Mwanadada amekosa ndoa. Maka wanasema ya kwamba usimfungue. Usimfungue. Kwa sababu ya nini? Huyu ni mke wetu. Na tulimuoa akiwa na miaka 5. Na akona 19 years. Na amepata watoto 5. Unaweza ukaingia hapo kwa YouTube. Unaweza kupata hiyo clip. Maximum TV Kenya. This one. Unaweza ukaraiki this. This one. Alafu utakuta idakuletea. That one. Hiyo. Subscribe hiyo YouTube channel. Unakuta kwamba itakuletea hiyo clip ambao nimeandika pale hatari ya spiritual husband. Amepata watoto 5 na mume wa kiroho. So yeye hawezi akaolewa, aliolewa akakosa mtoto kwa ndoa, akafukuzwa. Lakini katika ulimwengu wa kiroho amesaa na yule wa kiroho watoto 5. So hiyo ndio hatari. Unaweza kukosa mtoto kwa ndoa kabisa. Kama waamini, chukua hiyo wewe subscribe that one channel. Utaona hiyo clip. Vile ambao mapepo inasema, vile walifanya, kwa nini hana ndoa? Na waka wanasema, huyu hawezi rudi kwa ndoa, hawezi rudi kwa ndoa. So, hiyo ni ndoto ambao ni hatari na ambapo ufai kuichukulia kawaida. Kama unaota hiyo ndoto ya spiritual husband, mume wa kiroho ama mke wa kiroho, chukua hatua, tafuta njia ya kupata ukombozi wako. Maana wakati ambao wanataka waharibu ndoa yako, wanakuletea wote na mume. Hata labda ni mtu ambao ulikuwa naye mkaachana, ama utakuta kwamba ni mtu ambayo unamuonanga hata kwa njia, hata ni mtu ambao hata ni mume wako bado atakuletea wote na yeye. Sasa wakati unaota na yeye, anaondoa feelings. Anapoondoa feelings analeta yake, anakuteza. So unakuta kwamba watu wengi ndio unakuta kwamba mume wako akifika kwa nyumba, anasikia shetani imetoka wapi? Anasikia hata amesinywa kweli. Ni kwa sababu ya kwamba the spiritual husband ako ndani yake. The same mume. Unakuta anachukia mke wake tu. Yani mke hana makosa lakini anamchukia. Kwa sababu ya nini? Yes, spiritual wife. So mtu wa Mungu uko pale, unaota na huyo mume wa kiroho ama unaota na mke wa kiroho. Usichukulie kawaida. Unaona unafanya harusi. Unaona kama unaolewa. Unaona sometimes unarara na huyo mume ama unarara na huyo mke. Usichukulie kichambo rahisi. Hiyo ni kitu ambacho kinakuja kuharibu maisha yako, kuharibu maisha ya kindoa, kuharibu maisha ya kifedha zako. Kwa sababu ya kwamba mtu ambaye anaota hivi hawezi akakaa na maendeleo, kwa sababu ya kwamba anakaa na roho ya kukataliwa. Ndoto nyingine hatari, nataka niongea hizo. Kuna ndoto mbaya inaitwa chakula. Ndoto ya kula chakula. Ukiota ukikula chakula inamaanisha ya kwamba kuna magonjwa yasiyokuwa na tiba. Yaani unakuta magonjwa bako utumia dawa, na hata ukitumia dawa unakuta kwamba bado ile dawa haikusaidii. Watu wengi walio na kansa, kiwauliza anakuambia niliota nikikula chakula kwa harusi, ama niliota nikikula chakula kwa matanga, ama niliota nikikula chakula mahali fulani. Labda ni pilau ama ni nyama. Ukiota ukikula nyama, the more unakula chakula special, the more then unapata magonjwa special. Bale mimi nimetoka, ukiota ukikula nyama, ile nyama tukitaka kansa ianze hapa. Tutakupiga kofi, utashtuka haya. Unaamka. Unapoamka baada ya siku chache utaanza kusikia hapa ni kama kawa imefungana. Nasikia kama imefungana tu. Nasikia kama imefungana. Baada ya miezi 3 utaenda hospitali. Utapimwa, utaambiwa uende upelekwe CT scan. Kupelekwa CT scan wanakuambia kwamba ni kama kuna kansa inajitengeneza. Bila unasikia hiyo usuda pale. Huyo msichana anasudia pale. Sasa mama yake alikuwa mpaka daktari anamwambia aende upigwe picha ni kama uko na kansa. Lakini baada ya huyo msichana mama yake achakuja kanisani, but yeye mwenyewe tuliomba na yeye na mama yake akasudia amepona after 1 week. So the power of deliverance. So huyo mtu unapokuta kwamba wengi wao wanaokufa na kansa si kwamba wako na kansa, lakini aliota chakula. Na ile chakula akaota imefika hapa, anaambiwa kwamba ako na kansa ya koo.
Wengine wanakuta kwamba anaweza achwa kule chakula. Chakula ikikula akikula itaingia kwa tumbo. Unasikia kwamba ako na shida ya figo, ako na kansa ya tumbo. Yaani unakuta kwamba kuna magonjwa ndani ya tumbo ambao ni ugonjwa wa matumbo. Unakuta kwamba ako na vitu ambao katika tumbo lake. Vitu mingi zinaharibika ndani ya mwili. Ninaitwangwa ni kwamba kula chakula ya kiroho. So, unapoona kwamba unalishwa chakula ama unakula mwenyewe uko katika sherehe fulani, wacha kuchukulia kwamba ni chakula unakula, bali chukua kwamba kuna nguvu ambao zinakula ambao unaitwa zinaitwa magonjwa. Sasa ndio unakula, unalishwa na mapepo, upewe chakula. Hiyo chakula ndio ilete magonjwa. Maana mtu akikula chakula nzuri, sinampatia nguvu. Sasa same pia mtu akikula chakula mbaya inampatia kuwa wiki. Huo mwili utakuwa wiki. Baadaye unakuta kwamba kuna magonjwa ambao yasiyokuwa na tiba. Uso mtu wa Mungu uko pale. Unaota hizo ndoto. Unaweza ukaingia kupitia hii link. Una hiyo link, unaweza ukatumia hiyo kuingia ndani, uniambie ndoto zile ambao unaota. Tunaweza kujadiliana na wewe. Also unaweza kama uko kupitia kwa Facebook, unaweza ukatumia hiyo ku join in. And also unaweza ukatumia hii kuingia ndani. Uniambie ni ndoto gani ambao unaota ili tuweze kusaidiana na wewe. Kuna ndoto ambao unakuta kwamba watu wanaota, wanasemanga hata hawajui maana yao. Ingia ndani mtu wa Mungu, picha hiyo link. Usidharau ile jumbe. Nimekuja hapa nikufundishe. Ile ndoto unaweza kuwa wewe unafikiria ni kawaida, but ni ndoto ambayo inaleta effect kwa maisha yako. Unaota ndoto gani? Kama unaota mambo na kukula chakula, hiyo chakula mtu wa Mungu ni magonjwa yasiyokuwa na tiba. Kama unaota na spiritual wife na spiritual husband, hiyo ni vitu ambao zinaitwa kuharibu.
Amen. Hapo unaweza ukatumia mtu wa Mungu hiyo link. Uniambie wewe huo unalala unaota ndoto gani? Iwe ni mchana, iwe ni usiku, huo unaota aje? Hebu ingia ndani uweze kuwasiliana nami na niweze kukusaidia. Ninakusauri free of charge, haulipi chochote. Kwa hivyo ninaposauriana na wewe, tunaposikiza hii ushuhuda ili tuzidi kubarikiwa, basi mtu wa Mungu ingia ndani ili tupate na jina lako. Amen, amen. Wewe mtu wa Mungu, unaota ndoto gani unapolala? Maana nimekuonyesha hizi ile ndoto hatari, na nimekuonyesha vile ambapo sinazofanya kazi. Usichukulie kuwa ni kawaida, bali ni ndoto ambazo sinaofanya kazi. Unaota nini unapolala? Usiingie ndani hiyo lingi kwa pale mtu wa Mungu. Usikae pale nje na ili hali. Unajua kuna ndoto ambayo unaota. Unaweza kuwa hiyo ndoto unaota ikisaidia mwingine. Wewe unaweza kuichukulia ya kawaida. Bati kuna mtu ambaye anapitia hiyo na imemteza. Hapo unaweza ukaingia ndani kupitia hiyo link ili upate kuniambia kwamba unaota nini wewe mtu wa Mungu unapolala. Hebu ingia ndani tunaposikia haya matangazo, alafu ninapokuongojea. Hii matangazo ni yako ili uingie ndani. Hebu tusikize kutoka. Uko wapi hapa? Niko nimepanga nini? Pesa ukia Yesu. Eh. Nimepanga upe kwa jina la Yesu. Asi utu. Pe kwa jina la Yesu. Aende wapi? Ruka tushoje. Yesu kwa jina la Yesu. Na bona akakuja. Na kwa nini alikuja? Haya, niendangane kidogo. Niambie watu ukweli. Nidanganye. Nidanganye kidogo. Haya, mimi nitakudanganya tabia ukweli. Mimi baba yako si wa muongo, baba yangu ni wa kweli. Hata nikuulize. Si kwa jina la Yesu. Hii ibada ya leo inawafanya nini? Ibada ya nyota. Ibada ya nyota. Mmewafanyia nini? Mnachomeka. Hii ibada ya nyota mlikuwa mnaipinga kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Iko na nini ibada? Nakuuliza, hii ibada kwa nini mnaipinga? Wao mtaki warejeshwe. Sasa nyota wamerejeshwa kwa mabada. Sio nyota wamerejeshwa kwa mabada. Amen. Unaota nini mtu wa Mungu? Ingia ndani chameni, uwasiliane. Unaogopa kusema ndoto yako? Ingia ndani uniambie unaota nini wewe ukilala. Usiote spiritual wife ukasema mimi ni kuota tu naota, ama spiritual husband unasema ni kuota tu naota. Yeye ninaongoacha uingie ndani uniambie wewe unaota nini ukilala. Wapendo mekubukwa na Mungu kwa kuwatumia nabii anayetumika kwa njia kubwa kupitia unabii, ukobozi na uponyaji. Uko hapo unasubuliwa na ndoto mbaya, magonjwa, utasa, kuteswa kwa doa, kansa, kifafa na madhabahu ya jamii. Njoo ili uweze kukutana nabii wa Mungu Apostle Daniel, kanisa letu liko Mombasa Mshomoroni. Siku za ukobozi na uponyaji ni siku ya Tuesday mpaka siku ya Sunday, na pia tuna one on one kuanzia siku ya Tuesday mpaka siku ya Friday. Mpendo, usikae hapo na shinda yako. Njoo ili uweze kupokea muujiza wako, na pia ili kuweza kuongea na nabii wa Mungu. Piga hii namba 0795410791. Tubomoe haya madhabahu. Watu wa Mungu ni lazima tubomoe haya madhabahu. Watu wa Mungu ni lazima tubomoe haya madhabahu. Watu wa Mungu ni lazima tubomoe haya madhabahu. Watu wa Mungu ni lazima, mimi nasema tubomoe. Watu wa Mungu ni lazima.
lazima tubomoe haya madhabahu. Watu wa Mungu ni lazima, ninasema tubomoe. Tubomoe hayo madhabahu. Hebu ingia ndani uniambie unaota ndoto gani mtu wa Mungu. Ninakungojea. Ninapoendelea wapendo mekubukwa na Mungu kwa kuwatumia nabii anayetumika kwa njia kubwa kupitia unabii, ukobozi na uponyaji. Uko hapo unasubuliwa na doto mbaya, magonjwa, utasa, kuteswa kwa doa, kansa, kifafa na madhabahu ya jamii. Jo ili uweze kukutana nabii wa Mungu Apostle Daniel, kanisa letu liko Mombasa Mshomoroni. Siku za ukobozi na uponyaji ni siku ya Tuesday mpaka siku ya Sunday, na pia tuna one on one kuanzia siku ya Tuesday mpaka siku ya Friday. Mpendo usikae hapo na shinda yako, njoo ili uweze kupokea muujiza wako, na pia ili kuweza kuongea na nabii wa Mungu. Piga hii namba 0795410791. Tubomoe haya madhabahu. Watu wa Mungu ni lazima tubomoe haya madhabahu. Watu wa Mungu ni lazima tubomoe haya madhabahu. Watu wa Mungu ni lazima, mimi nasema tubomoe. Watu wa Mungu ni lazima tubomoe haya madhabahu. Watu wa Mungu ni lazima, mimi nasema tubomoe. Okay, thank you so much muda wenu ambao mumekuwa pamoja nazi. Ah, maana nimefika wa masaa, nimebakiza dakika 3 pale, nataka kumaliza show. Maana nimekungojea uingie ndani, umeogopa kusema ndoto yako. Mimi langu nimemaliza wakati wa kuwa katika studio hii. Ninapoondoka, ninapofunga vilago zangu nikiondoka, ningependa niombe na wewe, na kabla sijaomba mtu wa Mungu, ningependa kusema kwamba usikae pale ukiwa na shida, njoo kanisani tufanye ibada nawe, upate ukombozi na upate kufunguliwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Unaona wengine wakisudia, unaona wengine wakikombolewa. Utakaa hiyo shida mpaka lini? Utatezeka kwa ndoa mpaka lini? Utatezeka kwa hiyo biashara mpaka lini? Utatezeka kutafuta kazi mpaka lini? Utakosa watoto mpaka lini? Njoo upate ukombozi, njoo upate muujiza wako, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Wewe ninaongea na wewe, chukua hatua mtu wa Mungu, uje kanisani ili upate kubarikiwa. Ujikopare uchaokoka, rudia mambo ya nyuma yangu, sema Bwana Yesu, nadhubu dhambi na makosa, uniweke huru. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na uandike jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, siku ya leo nimeokoka na hata na kuamini. Unifanye kuwa mwana ili nipatane na wewe katika jina la Yesu. Waje tuombe. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, mfalme mwenye nguvu na mwenye uwezo, asante mtakatifu na kutukuza Jehova jire kwa sababu ya watu wako wamenipata siku ya leo. Bwana wa majeshi, naamini ya kwamba wamejifundisha kitu. Bwana wa majeshi, naomba Bwana wa majeshi upate kuwabariki, upate kuwainua. Baba, katika jina la Yesu bariki Jehova jire yule anao Bwana wa mabwana aliyefuatilia ibada hii. Baba, katika jina la Yesu nakemea kila ndoto zote Jehova jire za kimapepo zinaoandama na watu wako Jehova jire. Mungu wa mbinguni, upokee sifa zote na heshima milele kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, asante kwa sababu ya watenda kazi wa televisheni hii. Baba, wabarikiwe na wainuliwe milele kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba na hata na kuamini. Amen. Bwana wabariki. Hapa ni Maximum Healing Outreach Ministry Mombasa Msomoroni. Kwa pale unaweza kuwa ufanye uamuzi uje kanisani. Niko ibada kila siku. Napatikana kanisani from Monday to Sunday. Niko kanisani kwa ajili ya kukutana na wewe, nibate kuomba na wewe, nibate kufungua na Mungu wa mbinguni atakutendea makubwa. Bwana yeye ndio Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka yote. Hapo tumemalizia show hapo. Bwana wabariki. Bwana watende mema. Tuko na ibada ya morning devotion Tuesday to Friday. Kuanzia saa 12 mpaka saa 2 kuna ibada ya prophetic healing and deliverance kila siku kuanzia Tuesday to Friday, ambao the same Sunday. Unakuta kwamba tunaanza pale saa 10 mpaka jioni saa 2 ya usiku. Tuko na Monday Sunday ambao tunaanza ibada Sunday, tunaanza saa 1 mpaka pale saa 10. Karibu mtu wa Mungu, tupate kubarikiwa na wewe, tupate kuinuliwa na wewe. Basi uwe na wakati mwema na uwe na wakati mzuri unaposikiza huu tu. Tutoka hapa kanisa siku ya Sunday kwa mkia mandi. Nikaenda nikachota maji, nikabeba maji. After hapo nikasikia kitu imenishika hapa kwa mgongo. Bwana asifiwe. Na yani ilikuwa inaniuma kiasi siwezi nikainama, yani nikiinama nisinuke.
ama nikikuwa nimesimama nisiname bwana asifue. Like hiyo usiku wa mande nikalala nikimwa mtumishi wa Mungu akaniombea ikatulia kidogo nikalala nikimwa after tukaamkia Jumanne tukaokuja maombi asubuhi bwana asifue. Nikaombewa hapa nikasikia imetulia lakini shetani bado alikuwa ananiadama. Jumatano tuka usiku wa Jumanne nikalala tena ikiniuma. Nilikuwa nasikia ni kama vile umeshakuwa na kinonda. Ina iko na usaha vile inafanyaga yani nilikuwa nasikia huku hapa katikati na mwisho na mwisho bwana asifiwe. Lakini siku ya Jumatano nikafanyiwa deliverance mahali hapa asubuhi. Maombi ya asubuhi bwana asifiwe. Nilipona hapo hapo uchungu ikaisha hapo hapo. Na baka wa leo ninashukuru Mungu kwa sababu singeweza kufua hata kuosha vyombo ilikuwa ni shinda kwangu. Lakini siku ya leo nilifua nguo na hakuna kazi sifanyi maana Yesu aliniponya. Bwana abariki. Nitie nguvu na mwe na imani Yesu atawaponya. Amen. Mungu awabariki sana. Na muwe na wapendo mekubukwa na Mungu kwa kuwatumia nabii anayetumika kwa njia kubwa kupitia unabii ukobozi na uponyaji. Uko hapo unasubuliwa na doto mbaya, magonjwa, utasa, kuteswa kwa doa, kansa, kifafa na madhabahu ya jamii, njoo ili uweze kukutana nabii wa Mungu Apostle Daniel kanisa letu liko Mombasa Mshomoroni. Siku za ukobozi na uponyaji ni siku ya Tuesday mpaka siku ya Sunday na pia tuna one on one kuanzia siku ya Tuesday mpaka siku ya Friday. Mpendo usikae hapo na shinda yako, njoo ili uweze kupokea muujiza wako na pia ili kuweza kuongea na nabii wa Mungu. Piga hii namba 0795410791. Tubomoe haya madhabahu. Watu wa Mungu ni lazima tubomoe haya madhabahu. Watu wa Mungu ni lazima tubomoe haya madhabahu. Watu wa Mungu ni lazima tubomoe haya madhabahu. Watu wa Mungu ni lazima. Mimi nasema tubomoe. Watu wa Mungu ni lazima tubomoe haya madhabahu. Watu wa Mungu ni lazima. Mimi nasema tubomoe.